Mzuri sana. Bwana naona umevaa Safaricom. Eh, nimevaa Safaricom. Sijavaa Safaricom. Ni nguo ndio imebrandiwa Safaricom. Na unakaa msanii? Ah, mimi ni msanii obviously. Okay, niko na maswali kadhaa. Haya. Toothpick inaitagwaje na Kiswahili? Toothpick inaitagwa. Toothpick. Ai, toothpick ni labda mti ya kutoa nini kwa meno. Ati mti ya? Mti ya kutoa nyama kwa meno. Brother. Hivi sio. Unaitwaje? Karoga Kamau. Nataka kuuliza maswali kadhaa. Uliza. Toothpick inaitangwaje na Kiswahili? Kichokono. Eh? Kichokono. Uko sure? Eh.